yetu, tembelea Baba umoja wa mataifa, tembelea mataifa mbali mbali, na zaidi Baba usiku Mungu mfalme, Baba kaonekane wewe Bwana, ukiwatembelea Bwana na kuwagusa, na kuwafungua e Bwana, na kuwapa amani, na kuwapa neema, na kuwapa baraka, na kuwaponya na mikosi na laana, na kuwaponya nuksi, na kuna roho za kukataliwa, zilizopo katikati yetu, toeka kwa jina la Yesu, toeka roho za kukataliwa, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka roho chafu, toka roho za giza, toka roho za kuzimu, toeka mahali hapa, toeka kwa jina la Yesu, toeka kila namna yote ambayo roho zote zinaloga ibada, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maana wewe ni Mungu wa mfalme, maana wewe ni Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Jioni ya leo tunaamini na kukiri kwamba ni wewe Mungu wetu mfalme, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, maana wewe ni Mungu wa mfalme. Tukijitafakari na sisi na tukijiangalia sasa, sisi ni nani mbele zako? Bali ni huruma yako Bwana, bali ni upendo wako Mungu. Wewe ni amani tu Baba, amani yako itawale, itawale mahali hapa Bwana. Ponya ibada hii, ponya kila mmoja, ponya ndoa zetu, ponya watoto wetu, ponya kazi zetu, ponya ofisi zetu, ponya biashara zetu, ponya uchumi wetu, ponya kwa jina la Yesu. Kila nuksi, kila laana, roho za chuma ulete, toeka katikati yetu, toeka kwa jina la Yesu. Toka roho za kaofu, toka roho za uwanda, toka roho za kuzimu, toka kwa jina la Yesu. Roho za kutokuwa na mafanikio, toka katika mamlaka jina la Yesu, maana wewe ni Bwana mfalme. Tunakualika mahali hapa Bwana, tunakuomba roho yako mtakatifu, shuka katikati yetu Bwana, tuhudumie mmoja mmoja, tuhudumie kila mmoja Bwana. Na hata saizi Baba, jioni ya leo kuna wagonjwa wako mahospitalini Baba, watembele jioni ya leo, waponye e Bwana, waponye kila kitanda, waponye kila wodi, ponya watoto wadogo, ponya wamama, ponya wa baba, ponya kila mmoja ndani ya nchi na nje ya nchi Baba, waponye, ponya walioko kwenye mikoa, waponye walio kata, waponye walio wilaya, waponye ambao walio kitaifa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba we ni Mungu, we ni Bwana. Tazama kanisa lako jioni ya leo Baba, linahitaji Bwana neema yako na ushindi na baraka na uweza na usiku huu Mungu mfalme. Tunaombea askofu wetu Yazima Rasusa, e Bwana mtembelee usiku huu Bwana familia yake, tembelea naibu katibu mkuu, tembelea katibu mkuu, tembelea manaibu wote wa dayosisi ya mashariki na pwani, tembelea baba wachungaji wote, tembelea wainjilisti wote, tembelea maparishi weka wote, tembelea wazee wote, tembelea washirika mmoja mmoja, tembelea majimbo yote sita, tembelea mahali hapa Bwana na wengine wote ambao wanakuabudu katika roho na kweli, ambao wanasimama katika madhabahu. Bwana Yesu Baba, watembelee Baba, wapiganie Bwana, maana we ni Bwana peke yako, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, na ndio maana tunanyenyekea Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, unakwenda kutufungua, kutoka katika mashimo ya makaburi, mashimo ya makaburi, toka katika jina la Yesu. Roho za mauti, toka kwa jina la Yesu. Toka za roho za kutangatanga, toka kila roho chafu, toka nguvu za giza, toka mahali hapa e Bwana, maana we ni Bwana wa utawala. Tawala ibada hii Bwana, tawala mahali pote, mahali hapa Bwana na mazingira, kwa damu yako Yesu Kristo. Maana Mungu alisema kwamba pasipo kulinda nyumba wewe, sisi tuijengao tunakesha bure, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamini kwamba ni wewe Bwana, msaada wetu ni wewe Kristo, msaada wetu ni wewe Mungu, maana kuna mwingine awezaye, bali wewe Bwana unatosha, unatosha kwenye maisha yetu. Bariki praise team, bariki radio upendo, bariki wafanyikazi wote, kuanzia mkurugenzi na wote, na wote wanaoandaa TV upendo. Baba wabariki usiku huu, bariki Baba kila mmoja, Baba tembelea kila mmoja. Ninaamini kwamba wewe ni Bwana, hakuna mwingine Mungu. Nikikabidhi hata mchungaji wetu Kimaro pale alipo safari na katibu wetu pamoja na familia yake, Baba wape ulinzi wako, walinde Baba mfalme wa mbinguni, hekima yako itawale Bwana. Hata mtumishi wako jioni ya leo atapokwenda kusimama Bwana, Baba mpe nguvu mpya, mpe ushindi e Bwana, mshindie Mungu mfalme wa mbinguni. Damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema juu ya mahubiri, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Baba, kila anayekwenda kusikia neno akapokee sawasawa na mapenzi yako. Na zaidi Baba, roho yako mtakatifu, wewe ni mwalimu zaidi, ambaye unakwenda kutufundisha jioni ya leo kupitia mtumishi wako Bwana. Tunaomba haya Mungu katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu, tuseme amina. Makofi mengi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu, na vigeregere kwa wingi kwa Yesu. Karibu praise team, tumsifu Bwana. Hallelujah.
Sijamleta mtumishi wa Mungu Salojia Emmanueli nitangaze semina ya wanawake itakayofanyika tarehe 24 mwezi wa 11 2018 katika ukumbi wa Konsulata, na mchango ni ule ule 1030, na mchango huo ukiupata basi elekea katika ofisi ya parish worker ndiye anayepokea michango hiyo. Kwa hiyo naamini wa mama mpo mnajiandaa na mko tayari, tumepewa muda mzuri wa kujiandaa. Naamini hii namgusa kila mmoja na awe tayari kwa ajili ya kutoa mchango na kwenda kwenye semina. Haijalishi hata wasichana nao nyinyi mnakaribishwa katika hiyo semina. Amen. Tafuta 1030 muone parishiweka ili uweze kuorozeshwa kuingiza katika semina. Na sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mtumishi wa Bwana Salojia mchungaji wetu Ima, ndio tupe ujumbe jioni ya leo. Karibu sana. Maneno ya Mungu kwa jioni ya leo tunayapata kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu ni cha Mwanzo. Mwanzo tutaanza na ule mlango wa 16. Tutasoma ule mstari wa kuanzia 6. Mwanzo 16 tutaanza ule mstari wa 6. Alafu tutahama kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo mlango ule wa 21. Maneno ya Mungu yanasema Mwanzo 16:6. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtende lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa. Naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia, Hajiri,
wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena, akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukamnyenyekee chini ya mikono yake. Rudi kwa bibi yako ukamnyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Mwanzo 21 na ule mstari wa, tuanze na ule mstari wa 14. Mwanzo 21 mstari wa 14. Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akampa ajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Basheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Tuombe. Asante Bwana Yesu, tunakupenda na wewe unatupenda pia. Acha jioni ya leo ikawe ni jioni ya tofauti katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mwema. Ninapotea mimi, ukaonekane wewe Bwana. Watoto wako hawa wamekuja wakiwa na mahitaji, wakiwa na ndoto, wanahitaji tafsiri kutoka kwako. Na ni wewe Mungu, toae tafsiri katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya ushindi. Amen. Tunaendelea na kichwa chetu tulichokianza asubuhi kinachosema yajue majira. Tunaendelea na kichwa kikubwa kinasema yajue majira na nyakati katika ulimwengu wa roho. Yajue majira na nyakati katika ulimwengu wa roho. Lakini kichwa kidogo kinasema yajue majira na nyakati zako. Yajue majira na nyakati zako za kupanda na kuvuna. Zijue nyakati zako za kupanda na kuvuna. Tunaangalia vitu viwili hapa katika kitabu hichi cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 16 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 10, na huu Mwanzo mlango wa 21 14 mpaka 17. Kuna habari mbili tofauti lakini zinazomhusu mtu mmoja. Habari mbili hizi zinamhusisha Hajiri kama mhusika mkuu kwenye hizi habari mbili. Habari ya kwanza na habari ya pili. Maneno ya Mungu ambayo tumeyasoma, ambayo tumeyaweka kwenye hichi kichwa kidogo kinachosema zijue nyakati zako za kupanda na kuvuna. Zijue nyakati zako za kupanda na kuvuna. Tumeongelea juu ya habari ya jue majira na nyakati katika ulimwengu wa roho. Lakini majira na nyakati katika ulimwengu wa roho zimebebwa na nyakati mbili. Nyakati za majira ya kupanda na nyakati za majira ya kuvuna. Na waliokuwepo asubuhi tumeona kwenye kile kitabu cha Luka, ule mlango wa 10 na mstari wa 40 mpaka wa 42. Tukakutana na habari mbili za ya Martha na Mariam. Tukaona namna ambavyo Yesu anaingia nyumbani kwa Martha na Mariam. Anapoingia nyumbani kwa Martha na Mariam,
Mariam anakaa miguuni pa Yesu, lakini unaona Masa anahangaika na shughuli. Baadaye anamuomba Yesu kwamba Yesu amwambie Masa, Masa amwambie Mariam, Mariam atoke miguuni ili aende akasaidiane naye kazi. Yesu anamjibu Mariam jibu ambalo, anamjibu Masa jibu ambalo Masa kutegemea. Masa alitegemea Yesu amtoe Mariam kwenye miguu yake na aende akaungane naye katika kutengeneza chakula ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya Yesu. Lakini Martha anapewa jibu tofauti, anaambiwa Mariam amechagua fungu jema. Tunaona kwa namna ambavyo Martha aliangaika kuandaa chakula cha Yesu, tukasema zile zilikuwa ni nyakati za Masa za kupanda, na kwa wakati ule ule ulikuwa ni wakati wa Mariam wa kuvuna. Ndio maana wakati Martha anapambana kuandaa chakula, Mariam yeye amekaa miguuni kwa Yesu, kwa sababu watu hawa wako kwenye nyumba moja na majira yale yalikuwa ni majira ya aina moja, lakini yalikuwa yamewatofautisha. Martha anahangaika kuandaa chakula kwa sababu ni majira yake ya kupanda. Mariam ametulia miguuni pa Yesu kwa sababu ni wakati wake wa kuvuna. Nikasema wakati wa kuvuna ni lazima tutulie miguuni pa Yesu ili kula neno kutoka kwenye kinywa cha Yesu Kristo. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari hizi, mhusika mkuu wa habari hizi ni ajiri. Ajiri ndiye mhusika mkuu. Ajiri tunafahamu wote alikuwa ni kijakazi wa Sarai pamoja na Ibrahim. Ajiri alikuwa ni Misri, hakuwa Mwisrael. Ajiri ametumika kwa Sarai na Ibrahim kwa muda mrefu, na tunafahamu kwamba Mungu alimfunga tumbo Sarai. Sarai hakupata mtoto kipindi chote cha ujana, kipindi cha kati, na hasa akaenda mpaka kwenye uzee akiwa ana mtoto kabisa. Mhusika mkuu ajiri wa habari hizi, Sarai akiwa mzee anamruhusu Ibrahim aende na ajiri ili ampatie Ibrahimu mtoto, kwa maana umri wao ulikuwa unakwenda umri wa uzee sana. Ibrahimu akamjua akamjua ajiri, wakapata mtoto. Ajiri katika kipindi chake cha ujauzito, ndio tunaiona hii habari hapa. Ajiri kile kitendo cha kuwa mjamzito, ndipo mateso kutoka kwa Sarai yakaanzia pale. Ajiri akaanza kuteseka, ajiri akaanza kuumia. Ajiri alipoona mateso yanazidi, ajiri akaamua kuondoka. Ajiri akaamua kutoroka. Ajiri akaamua kukimbia kwenye nyumba ya Sara na Ibrahim baada ya mateso kuzidi. Sasa Sarai, ajiri amekimbia mateso kutoka kwa Sarai. Ajiri alipoondoka tu nyumbani kwa Ibrahim na Sarai, alikimbia kuelekea kwenye jangwa. Alipofika kwenye jangwa akiwa anakimbia mateso, katikati ya lile jangwa anakutana na malaika. Angalia ule mstari wa saba. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia ajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Nakimbia mimi toka mbele ya bibi yangu Sarai. Ajiri alipoona mateso yamezidi, hakuwa na njia nyingine ya kuweza kutoka kwenye yale mateso. Aliona njia pekee itakayomsaidia kutoka kwenye mateso, kuepuka kwenye yale mateso, ni ya kukimbia. Kwa hiyo ajiri akakimbia kuelekea kwenye jangwa. Akiwa kwenye jangwa, tunajua hali iliyopo kwenye jangwa, kiu kinamkamata, anakimbia kwenye chemchemi ili apate maji. Sasa akiwa kwenye chemchemi, ndipo malaika anamtokea ajiri, anamwambia ajiri, unatoka wapi? Wakati malaika anamwambia ajiri unatoka wapi, sio kwamba malaika alikuwa achukua ajui ajiri anapotoka. Hapana, malaika alikuwa anajua vizuri kabisa ajiri anatoka wapi. Ndio maana malaika anamwambia, angalia pale kwenye saba,
ajiri unatoka wapi, unakwenda wapi. Alafu mbele anamwambia wewe mjakazi wa Sarai. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa hajui atokapo, asingemwambia wewe mjakazi wa Sarai. Alijua huyu ni mjakazi wa Sarai kwa kuwa anatoka anafanya kazi kwa Sarai. Basi kule anakotoka anatoka kwa Sarai. Anamuuliza wewe ni mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Ndio maana unaona alipomwambia unatoka wapi hakuna alama ya kiulizo, lakini unakwenda wapi kuna alama ya kiulizo, sababu alijua anatoka kwa Sarai. Alijua yule ni mjakazi wa Sarai, lakini kule aendako ndiko, sio kama malaika alikuwa ajui, alikuwa anataka ajue, asikie kutoka kwenye kinywa chake kwamba anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Sarai ya ajiri kumjibu kwamba ninakimbia kwenye uso wa bibi yangu, ninakimbia mateso kutoka kwenye uso wa baba yangu, wa bibi yangu, kwa hiyo hapa nilipo unaponiona kwenye hii chemchem, nimemkimbia Sarai, nimekimbia mateso ya Sarai. Sasa ajiri alifahamu fika yule anayeongea naye ni malaika. Kwa hiyo ajiri alijibizana na malaika akitegemea kupata msaada kutoka kwa malaika utakayemsaidia kuepukana na yale mateso aliyokuwa akiyapata kwa Sarai. Tatizo la ajiri lilikuwa ni moja. Tatizo la ajiri yalikuwa ni mateso kutoka kwa Sarai ambayo alikuwa amekumbana nayo. Kwa hiyo akaona suluhu pekee ni kukimbia. Amekutana na malaika kwenye chemichemi, amekutana na malaika jangwani, anahitaji msaada wa malaika utakaomsaidia aondokane na yale mateso aliyokuwa nakutana nayo kwa Sarai. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda kwa pamoja. Lakini kile ambacho alitegemea kupata kutoka kwa malaika kilikuwa ni tofauti. Ajiri amekimbia mateso, moja. Ajiri amekutana na malaika, mbili. Anahitaji msaada utakayemsaidia asirudi tena kwenye yale mateso. Lakini ona, baada ya kupata msaada kutoka kwa malaika utakaomsaidia kutoka kwenye yale mateso, sawa sawa na ajiri alivyokuwa kizania, sawa sawa na ajiri yalivyokuwa maombi yake. Ajiri alipokimbia kwa Sarai hakumwaga mtu yoyote. Hakumwaga Sarai wala kumwaga Ibrahim. Alipoona mateso yamezidi, yeye akaamua kunyanyua na kukimbia. Sasa anakutana kwa malaika na malaika akitegemea kupata msaada, maana alishayakimbia mateso. Yuko jangwani ili asirudi tena kwenye mateso. Lakini cha ajabu, malaika anamwambia ajiri arudi tena kwa bibi yake Sarai kwenye mateso yale yale aliyoyakimbia. Ajiri ametoka kwa Sarai na Ibrahim, amekimbia mateso. Ajiri yuko jangwani anaelekea asipokujua kwa sababu ya mateso yamezidi huko nyuma. Kwa hiyo ajiri amekimbia mateso, anapokutana na malaika anataka msaada wa kumsaidia ili aondokane na yale mateso. Lakini kinyume chake, maombi ya ajiri yalikuwa ni tofauti. Malaika anamwambia rudi kwenye mateso, rudi kwa bibi yako Sara, rudi kwa Sarai. Kwa Sarai ndipo palipokuwa na mateso ambapo ajiri aliyakimbia. Sasa malaika ampi njia ya ajiri kutoka, bali anamrudisha kule kule kwa Sarai ambapo ajiri alikimbia. Kwa lugha nyepesi, malaika anamrudisha ajiri kwenye yale mateso ambayo aliyakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo malaika anakutana na ajiri. Ajiri ndani yake alikuwa ni mjamzito. Ajiri ndani yake ule ujauzito haukuwa ni ujauzito wa kawaida. Ule ujauzito ulikuwa ni mbegu ambayo ajiri alikuwa nayo, anatakiwa kuipanda kwa wakati ule. Kwa hiyo kile kipindi ambacho ajiri anakutana na malaika kilikuwa ni kipindi cha ajiri kupanda. Kilikuwa ni kipindi ambacho ajiri ana mbegu, ajiri anatakiwa kuipanda ile mbegu. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema mara kadhaa, wakati wote, nyakati za kupanda na nyakati za kuvuna. Nyakati za kupanda huwa ni nyakati ngumu kwenye maisha. Nyakati za kupanda ni nyakati zenye changamoto nyingi kwenye maisha. Nyakati za kupanda ni nyakati zenye maumivu makali kwenye maisha.
nyakati za kupanda, sio nyakati za mchezo. Unaona wakati huu, wakati wa ajiri kupanda, ajiri anakutana na mateso ambaye anaumiza moyo wake. Ajiri anakutana na mateso ambaye anamsononesha. Kwa hiyo anaona suluhisho pekee ni kukimbia haya mateso. Ajiri anapokutana na malaika, malaika anamwambia katika ulimwengu wa roho, ajiri huu ni wakati wako wa kupanda. Wakati wa kupanda ni wakati wa changamoto nyingi. Wakati wa kupanda ni wakati wa mateso. Kwa hiyo hauruhusiwi kukimbia changamoto, kwa sababu wakati wa kupanda ni wakati wa changamoto. Sasa nyanyuka hapa, rudi kule kule kwa Sarai, kule kule kwenye mateso ambapo wewe ulikuwa unawakimbia, kwa sababu ni wakati wako wa kupanda. Unatakiwa urudi kule kule ulikotoka. Wakati wa kupanda ni wakati wa mateso, wakati wa kupanda ni wakati wa changamoto. Lakini jua, hatutakiwi kuzikimbia changamoto wakati wa kupanda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kukutana kuzikimbia changamoto zilizopo kwenye wakati wa kupanda. Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Wagalatia 6 ile 9 ambayo tumeisoma, ambayo imekuwa ni mstari wetu wa kichwa cha somo, anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Anajua wakati wa kupanda ni wakati wa mateso. Wakati wa kupanda ile, unapoyakimbia mateso, unaposhinda kukabiliana na zile changamoto, ni rahisi kuzimia roho. Unapozimia roho, Biblia inatuambia kwenye Mathayo 24 na ile 13, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Wakati wa kupanda ni mwanzo wa kuandaa majira ya kuvuna. Kwa hiyo changamoto zilizopo kwenye wakati wa kupanda, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeingia kwenye majira ya kicheko, ndiye atakayeingia kwenye yale majira ya kuvuna. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ajiri anakimbia hapa mwanzo, bado hajavumilia mpaka mwisho. Ajiri anakimbia hapa mwanzo, bado anazimia roho wakati wa majira ya kupanda. Malaika anamrudisha kwenye mateso yale yale uliyokimbia. Sasa rudi tena, kwa sababu huu ni wakati wako wa kupanda. Wakati wa kupanda hatukimbii. Wakati wa kupanda hatuachi hapo. Wakati wa kupanda tunaendelea kupanda. Unapopanda unatakiwa ukimwagilie kile ambacho umekipanda, unataka ukifuatilie kile ambacho umekipanda mpaka uhakikishe kimekuwa kikubwa na unaona mavuno ya kile ambacho umekipanda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupanda, watoto wa Mungu, sio wakati wa kukimbia. Wakati wa kupanda ni wakati wa changamoto nyingi, na hizo changamoto kwa kiwango ambacho zinakuja, hatutakiwi kukimbia. Tunatakiwa kusimama hapo na kukabiliana na hizo changamoto. Ajiri anakimbia mara ya kwanza, anakutana na malaika, malaika anamrudisha kwenye changamoto zile zile, kwa sababu ni majira yake ya kupanda. Anatakiwa akae kwa Ibrahim, anatakiwa akae na Sarai mpaka majira ya kupanda yatakapokwisha. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kwenye huu mlango wa 21, ule mstari wa 14 ambao tumeanza, ndipo unaona sasa ajiri anavumilia. Malaika anapomrudisha ajiri, ajiri anarudi kwa Sarai na Ibrahim, anakaa pale kwa Ibrahim mpaka ile mbegu inapokuwa, mpaka ile mbegu inapofikia wakati wa kuvunwa. Ajiri anapata mtoto wa kiume anaitwa Ishmael, kwa sababu malaika alimwambia rudi kwa Ibrahim, rudi kwa Sarai, ukatulie pale. Utakaporudi kwa Sarai, nami ndipo nitakapouzidisha uzao wako. Utakaporudi kwa Sarai, ndipo nitakapokupa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Ishmael. Tafsiri yake au maana yake, Bwana ameona mateso yako, na utakapopata huyo mtoto mwanaume, na mimi nitamzidisha huyo mtoto mwanaume, atakuwa ni taifa ambalo ni kubwa. Kwa hiyo Sarai anarudi pale, Sarai ajiri anarudi pale kwa Sarai, ajiri anakaa pale, anapata mtoto wa kiume, anamuita Ishmael kama alivyoambiwa. Ajiri anakaa wakati wote huo, kuanzia mlango wa 16 ajiri anakaa pale mpaka huu mlango wa 21 ajiri anakaa pale. Asubuhi na mapema kwenye ule mlango, kwenye ule mstari wa 14,
Ibrahimu anaamka asubuhi na mapema, anachukua kiriba cha maji na mkate, alafu anampa Sarai, alafu anambariki. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Anambariki. Ibrahimu anapoamka asubuhi na mapema, anachukua kiriba cha maji, anachukua mkate, alafu Biblia inatuambia anambariki. Anamwambia ajiri. Kile kitendo cha kumbariki ni kwamba yale majira ya kuvuna yamekaribia sasa. Yale majira ya mateso, majira ya kilio, majira ya kupanda ambayo ulikuwa unapita, hayo majira yameisha sasa. Ninakubariki, ninakupa hii kiriba cha maji hapa, ninakupa na mkate, sasa nenda, kwa sababu katika ulimwengu wa roho majira yamebadilika. Yale majira ya kupanda yamekwisha kuondoka. Kwa hiyo unaona ajiri anaondoka kwa mara ya pili. Mara ya kwanza aliondoka akiwa ametoroka, anakutana na malaika jangwani, malaika anamrudisha. Mara ya pili anaondoka sasa akiwa amebarikiwa na mtoto ana kiriba cha maji na mkate. Anaenda kwenye jangwa lile lile, anaenda kwenye eneo lile lile. Anafika mahali Biblia inatuambia yale maji yakaisha kwenye kiriba. Yale maji yalipoisha, mtoto akawa katika hali ya kufa. Mtoto alipokuwa katika hali ya kufa, tunaelewa mtoto anapokuwa katika hali ya kufa, alikuwa amekaukiwa kwenye kinywa, anahitaji maji na maji hakunywa, hakuna kwenye kinywa, anahitaji maji na maji hayakupatikana jangwani. Jangwani ni jua, mchanga wa jangwani unachoma kwa jua kali ambalo limepiga jangwa. Yule mtoto ata uwezo wa kulia hana. Biblia inatuambia ajiri akatafuta kijiti mahali, kamti mahali, akamlaza yule mtoto kwenye kile kijiti. Ajiri akajitupa akakaa umbali kidogo, mahali pa kutupa mtupo mmoja, ili asubirie yule mtoto afe. Mahali pale ambapo ajiri alikaa, unaona Biblia inatuambia ajiri akalia kwa uchungu. Ajiri akalia kwa uchungu. Mtoto alikuwa katika hali ya kufa. Ajiri amemweka pale ili mtoto afe. Anakaa umbali kidogo, ajiri akalia. Sasa angalia, wakati ajiri analia, turudi kwenye Biblia. Wakati ajiri analia, unaona yale maneno ya Mungu. Wakati ajiri analia kwenye kile kitabu, angalia kwenye ile mistari kuanzia wa 16, kuanzia ule wa 16, akaenda akakaa akikabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili akapaza sauti yake akalia. Aliyepaza sauti yake na kulia sio mtoto, aliyepaza sauti yake na kulia alikuwa ajiri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Mungu akasikia sauti ya kijana. Anaelia ni ajiri, lakini Mungu anasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita ajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini ajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Maana Mungu amesikia sauti ya kijana uko aliko. Alielia sio kijana. Kijana amelazwa pale, yuko katika hali ya kufa. Biblia inatuambia ajiri akakaa mbali, mahali kidogo pa kutupa ule mshale. Ajiri alipokaa hapo, ajiri akalia. Lakini ajiri analia, alafu Mungu anamtuma malaika. Malaika anamwambia Mungu amesikia sauti ya kijana. Angalia sasa ufunuo ulio katika mistari hii. Kwenye mlango wa 16, ajiri anakimbia akiwa na mbegu. Ile mbegu ya yule mtoto alipokuwa kwenye tumbo. Mara ya pili ajiri amebarikiwa, kijana amezaliwa. Yule ambaye mara ya kwanza ajiri alikimbia, kijana akiwa ni mbegu kwenye tumbo la ajiri. Sasa raundi ya pili tayari sio wakati wa kupanda tena. Raundi ya pili ni wakati wa kuvuna. Kwa hiyo ajiri anapolia, Mungu anasikia sauti ya kijana ambaye mara ya kwanza ajiri anapokimbia ile ilikuwa ni mbegu.
ile ilikuwa ni mbegu ambayo ilikuwa inapandwa. Mara ya pili ajili analia, Mungu anamwambia nimesikia sauti, kwa sababu raundi hii sio wakati wa mavuno tena. Wakati huu ni wakati wa kupanda. Kile ambacho wakati wa kuvuna, yani kile ambacho ulikipanda kwenye mlango wa 16, ndio hichi sasa kimeshatokea, na ndicho sio wakati wa kupanda tena, bali ni wakati wa kuvuna kwenye kile ulichokipanda. Kwa hiyo Mungu asikii sauti ya ajili, anaisikia sauti ya mtoto, kwa sababu kilichokuwa kinapandwa ni Ishmael. Sasa Ishmael tayari ametokea, kwa hiyo habaki kwenye majira ya kupanda tena, anaenda kwenye majira ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachotaka uone hapa ni nini? Mara ya kwanza ajili anakimbia, anaenda kwenye jangwa lile lile, anaenda mahali pale pale. Mara ya pili ajili anakimbia, anajiri anaruhusiwa, anapata baraka, anaenda kwenye jangwa lile lile, mahali ni pale pale alipokutana na malaika. Mara ya kwanza malaika akamrudisha, mara hii ya pili anakutana na malaika yule yule aliyekutana naye mara ya kwanza akamrudisha, lakini mara ya pili anakutana na malaika yule yule, mahali ni pale pale. Unaona malaika yule yule anafanya kisima cha maji, na amrudishi tena ajiri kwenye mateso yale ya milele. Malaika anafanya kisima cha maji pale, alafu unaona maisha ya ajiri na Ishmaeli, kutoka kwenye kufa, kutoka kwenye kijana amewekwa pale ili afe, kutoka kwenye kilio cha ajiri. Unaona malaika anamgonga ajiri bega, anamwambia ajiri, anafanya kisima pale, maji yanatokea pale, ajiri na mtoto wanapata, wanaanza kunywa yale maji ya yale kisima. Mahali ni pale pale, eneo ni lile lile, jangwa ni lile lile. Mahali pale pale alipokutana na ajiri na malaika, malaika akamrudisha, ndio mahali hapo hapo ajiri anakutana na malaika, lakini malaika amrudishi. Awamu hii ya pili anatokea, anamfanyia muujiza pale. Kwa nini mara ya kwanza alipokutana na ajiri hakumfanyia muujiza, bali alimrudisha kwenye mateso, bali alimrudisha kwa Sarai? Kwa sababu raundi ya kwanza ilikuwa ni majira ya kupanda. Kwa hiyo ilibidi arudi kwanza, aende akakupambane na zile changamoto za majira ya kupanda. Mara ya pili anapokutana naye sio majira ya kupanda tena, ni majira ya kuvuna. Kwa hiyo amrudishi tena kwa Sarai, hitaji ni maji, anampa maji. Na unaona baada ya yale maji, ndipo baadaye kile kisima kinageuka, kinakuwa ni kisima ambacho mpaka leo ukiangalia kwenye jangwa lile, ni mahali ambapo Waarabu duniani wanafurahia na wanafaidi visima vya mafuta. Kwa maana malaika mara ya kwanza alipokutana na ajiri na Ishmael, hitaji lao lilikuwa ni maji, anawafanyia maji. Unaona habari inabadilika pale. Baraka ya visima vya mafuta leo Waarabu walivyokuwa navyo, chanzo chake kilikuwa ni ajiri na Ishmael kwenye jangwa lile. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye majira ya kupanda hakuna muujiza hapo. Kwenye majira ya kupanda kuna changamoto nyingi, kuna mateso mengi hapo. Unachotakiwa ni kuvumilia na kukabiliana nazo hizo changamoto unazokutana nazo kwenye majira ya kupanda. Mahali ni pale pale anakutana malaika, anamrudisha kwenye mateso ambayo anayakimbia. Mahali ni pale pale anakutana na malaika, hamfanyii muujiza wowote. Lakini awamu ya pili anakutana na malaika yule yule, mahali ni pale pale kwenye jangwa lile lile, anafanyiwa muujiza ambayo unabadilisha maisha ya ajiri pamoja na mtoto yake Ishmael. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumeona utofauti wa vitu viwili hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza amekimbia, lakini majira ya kupanda, anarudishwa aende akamalize majira yake ya kupanda. Mara ya pili anakutana na malaika kwenye eneo ni hilo hilo, lakini katika ulimwengu wa roho kilichobadilika ni majira ya kupanda, rudi ukakabiliana na changamoto, lakini haya ni ya kuvuna. Unaona muujiza unatokea katika majira ya kuvuna. Kwa hiyo hapa ni hesabu za kiroho, ni hesabu zilizopo katika ulimwengu wa kiroho. Usipoelewa majira ya kupanda na majira ya kuvuna, hata uombe kwa namna aina gani, bado kuna tatizo ambalo, bado kuna changamoto ambazo utaendelea kukabiliana nazo, kwa sababu hata Mungu akijibu hauwezi kujua kama Mungu amejibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna changamoto nyingine unakutana nazo wakati huu ni kwa sababu upo kwenye majira ya kupanda. Kwa hiyo unapomlilia Mungu kwamba Mungu nipo kwenye majira ya kupanda. Majira ya kupanda najua ni majira ya ukiwa, majira ya kupanda najua ni majira ya utupu, majira ya kupanda ninajua ni majira ya huzuni wakati wote. Kwa hiyo Bwana, niko kwenye mlima huu, ninageuza uso wangu, ninakutazama wewe Bwana. Endelea kumlilia Bwana hapo, kwa sababu kwenye majira ya kupanda hayo majira huwa hayakai milele. Hayo majira ni ya muda, hayo majira yanakuandalia kwenda kwenye muujiza mkuu ambao uko pale mbele kwenye majira ya kuvuna. Kwa hiyo unapokimbia hayo majira ya kupanda, unapokimbia hizi changamoto, ni unaukimbia muujiza wako, unakimbia baraka zako. Kwenye majira ya kupanda hatukimbii, tunakabiliana na hayo matatizo na hizo changamoto zilizoko kwenye majira hayo. Ndio maana ilimlazimu ajiri ambaye alikuwa haelewi majira na nyakati katika ulimwengu wa roho. Yeye anakimbia, anajua anakimbia mateso. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mbegu anatakiwa ajiri aipande pale. Kuna mbegu, kuna kazi ambayo ajiri hajaimaliza. Jangwa ni hilo hilo. Jangwa ni hilo hilo. Eneo ni hilo hilo. Ulilohangaika kwa muda mrefu kujenga na ukufanikiwa. Yale yalikuwa ni majira ya kupanda. Eneo ni hilo hilo. Mahali ni hapo hapo. Wanapopakimbia wengine ndipo muujiza wako ulipo. Wanapopakataa wengine ndipo muujiza wako ulipo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Eneo ni hilo hilo. Eneo ni hilo hilo. Alipokimbia ajira karudishwa, akaambiwa nenda kwenye majira ya kupanda. Ndio wakati huu wa pili. Eneo ni hilo hilo. Hakikubadilika chochote. Eneo ni lile lile. Yaliyobadilika ni majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Kilichobadilika hapa ni katika ulimwengu wa roho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo ni lile lile. Haleluya, watu wa Mungu. Jangwa ni lile lile la Basheba. Jangwa ni lile lile. Mara ya kwanza nakimbia mateso, lakini mara ya pili tayari ninaondoka katika majira ya kuvuna, ninaondoka nikiwa na baraka. Kwa hiyo mara ya pili anakutana na muujiza wake katika eneo lile lile. Na ni maombi yangu jioni ya leo, katika eneo hilo hilo ambalo umekuwa ukiteseka, hapo hapo kazana, komaa, hapo hapo ndipo muujiza wako upo katika jina la Yesu. Eneo hilo hilo. Usikimbie hapo, haleluya. Usiondoke hapo. Hapo hapo ni kwenye jangwa lile lile. Ajira nakutana na muujiza wake, ambao muujiza mpaka kesho. Huo muujiza wa visima vya mafuta bado unaendelea. Ni eneo lile lile. Eneo lile lile ambalo ulikutana na mateso kwa mara ya kwanza. Eneo hilo hilo ambalo ulikutana na maumivu. Eneo lile lile lilokufanya ukaingia kwenye madeni. Eneo hilo hilo lilokufanya ukaingia kwenye hasara. Ndio eneo hilo hilo utakaokutana na muujiza wako jioni ya leo. Ndilo eneo hilo hilo utakayekutana na malaika wako. Eneo ni hilo hilo. Ni kazi hiyo hiyo ambayo wengine wameikimbia, wewe hautaikimbia. Na kaitangazia hiyo kazi, kaiambia hiyo kazi. Hapa mara ya kwanza nililia, kwa sababu mara ya kwanza yalikuwa ni majira yangu ya kupanda. Lakini kwenye hawamu hii ya pili sikukimbii tena. Ni jangwa hili hili. Mara ya kwanza nilikutana na malaika akanirudisha kwenye mateso. Ni mlima huu huu. Mara ya pili sio kama mara ya kwanza. Mara ya pili nimekuja kivingine. Kwenye hiyo mara ya pili ni majira yangu ya kupanda hapo. Kwa hiyo hawamu hii ya pili sikukimbii tena, sintalia tena. Ni hapa hapa. Wanaokimbia wengine, sisi tutakomaa hapo hapo. Haijalishi wanasema, unajua hapo. Haya, unajua hayo makanisa hawajaokoka. Ni kanisa hilo hilo. Ni zebu hilo hilo. Tunakutana na muujiza wetu. Ni zebu hilo hilo. Tunainuka tena. Tunatoka tena. Ni hilo hilo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, niliambia, unajua yeye ni mhubiri mzuri. Tatizo kanisa ulilopo, njoo kwenye makanisa yetu ya kiroho. Nikamuuliza, alafu kanisa la kimwili ndio liko wapi? Hebu tuonyeshe kanisa la kimwili liko wapi? Kila kanisa ni la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kila kanisa ni la kiroho. Ili mradi hilo kanisa linamhubiri Kristo, basi ujue ni la kiroho. Haleluya.
Haleluya watu wa Mungu. Alafu kanisa sio jengo kama jengo. Kanisa ni mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo hapo hapo wanapopakimbia wengine kwamba hapana upako, hapo hapo wengine wanapoacha kwamba tunaona mambo hayaeleweki, ndio hapo hapo ndio kwenye jangwa hilo hilo utakutana na kisima chako, ndio kwenye jangwa hilo hilo utakutana na muujiza wako. Hatukimbii tena, tulikimbia mara ya kwanza sababu yalikuwa ni majira ya kupanda, majira haya biashara ile ile uliyofanya mwanzo ikakupa hasara, hiyo biashara hiyo hiyo tunaikamata tena, tunairudia tena na tena na tena. Kama Naamani aliambiwa kajichovye kwenye ule mto mara saba, ndivyo na sisi. Mara ya kwanza imekupa hasara, ya pili hatukimbii, ya tatu hatukimbii, tutajichovya tena. Ikikataa tunajichovya tena na tena na tena. Tunapoibuka mara saba, lazima ule ukoma uwe umeondoka. Wacha jioni ya leo ndoa ile ile iliyoleta maumivu kwenye maisha yako, ndio ndoa hiyo hiyo itakayoleta kicheko. Kazi ile ile iliyoleta mateso, ndio kazi hiyo hiyo itakayoleta baraka. Watoto wale wale ambao unaona hawaeleweki, wamekaa kwenye pangi na wamekaa kwenye pombe, ndio hao hao. Wacha Bwana anaenda kuwainua jioni ya leo. Hatukimbii tatizo, hatukimbii changamoto. Kwenye majira ya kupanda hakuna muujiza, kwenye majira ya kupanda hakuna. Yapo majira ya kuvuna, majira ambayo ni bora kuliko majira yote. Haleluya, haleluya, haleluya watu wa Mungu. Ngoja nikwambie, Yakobo wakati anaenda kwa mjomba wake Laban, alikuta wale mabinti wa Laban wakiwa wanachunga kondoo wanne. Walikuwa wanachunga kondoo wanne. Yakobo alipoingia kwa Laban, kutoka kwenye kondoo wanne ule mradi ukaongezeka mpaka maelfu ya kondoo, mpaka Laban mwenyewe akashangaa, akaona huyu ni mtu wa aina gani. Nataka niseme nini hapa? Muujiza, muujiza unamfuata mtu aliyebarikiwa. Popote utakapokwenda, haijalishi unapita kwenye situation gani, huo muujiza wa Jehova utakufuata wewe huko unapokwenda. Haleluya, haleluya. Ndio maana kwenye kitabu cha Marko kinasema kuanzia ule mlango wa 15, wa 16 na 17, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa, huyo ndiye atakaye. Mbona msemi huyo ndiye atakaye? Alafu pale mbele anasema na ishara hizi na miujiza itaambatana nao wao waamini. Kwa hiyo ule muujiza ulimfuata Yakobo. Ameingia kwa Labani, kuna vikondoo vinne, kwa sababu yule ni mparikiwa. Nyuma yake ulikuwa muujiza ukaondoa kwenye vikondoo vinne vilivyokuwa vikichungwa na mabinti, mpaka akaenda kwenye mradi mkubwa. Hao ndio wana wa Mungu wapendwa katika Kristo. Haya ni majira yetu ya kuvuna, na katika majira ya kuvuna hatukimbizi muujiza. Wacha muujiza ukakukimbize wewe. Haleluya, haleluya. Mahali pale pale waliposhindwa wengine, ndipo muujiza wako ulipo. Mahali hapo hapo waliposhindwa wengine kujenga, wewe sio kama wao. Mahali pale pale walipokataa wengine kwenye nyumba ile ile, wengine waliokabwa, hao ni wao, wewe sio kama wao. Ni hapo hapo muujiza wako ulipo, ni eneo hilo hilo. Unachotakiwa usimame na kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Tusikilizane kwa makini. Tumeanza wakati wote wa praise team wakisogea. Tulianza wiki hii, wiki iliyopita, kujifunza juu ya baraka zetu zipo, lakini ili tuzipate lazima tuwashinde Waanaki. Wiki hili, juma hili, tumeanza na juu namna
ya kushughulika na majira na nyakati. Kesho Ijumaa tutakuwa na neno kwa ufupi, lakini tutakuwa na maombi sana. Maombi ya kushughulikia majira na nyakati. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tunazokwenda, tunaenda mwisho wa mwaka. Kwenye mwisho wa mwaka huu tunapokwenda, kuna vikao vingi vya kuzimu ambavyo lengo la hivyo vikao ni kwa ajili ya kucheza na majira na nyakati. Ndio maana utaona mwisho wa mwaka ajali ni nyingi, kafara ni nyingi, umwagaji wa damu ni nyingi mwingi. Adui anachocheza hapa, anacheza na majira na nyakati. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho Ijumaa tutasimama kwenye madhabahu, tutaingia kwa maombi kwa ajili ya kuvuruga kila aina ya vikao vya uharibifu vilivyojipanga ili kuvuruga majira yetu na nyakati. Kwa hiyo kesho tutasimama kwa maombi kwa ajili ya kusema jambo juu ya hii mezi iliyobakia. Tutaomba, tutashughulika na majira yetu na nyakati. Hata kama adui alijipanga ili kuvuruga majira na nyakati, tunaelewa miezi hii ni miezi ambayo watu wengi wanasafiri. Utasikia mara basi limeanguka huku, mara basi limeanguka kule. Tatizo ni nini? Tatizo ni adui anajua, anacheza na majira na nyakati. Mwisho wa mwaka ndipo watu wengi wanasafiri. Mwisho wa mwaka walishajipanga, ndio wakati mzuri wao kutoa kafara. Kwa hiyo kesho tutasimama kwa maombi kutengua kila aina ya kafara ambazo zimekusudiwa kufanyika hiyo miezi inayokuja. Tutawatangulia, tutakaa kwenye maombi na tutakuwa na lugha moja ya kuchafua usemi wao wanapokaa kwenye vikao kwa ajili ya kutoa kafara, kwa ajili ya fulani afe kwenye ukoo, kwa ajili ya fulani afe kwenye familia. Tunaposimama kwa maombi na kuharibu na kuchafua huo usemi wao kwenye hivyo vikao vyao, watakapokaa hawatasikilizana. Popote watakapokaa lazima wakagongane wenyewe vichwa, lazima wakavurugane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kesho tutasimama na maombi hapa, maombi ya kushughulikia majira na nyakati. Kama unapenda kuona kafara zinaendelea kutolewa, basi endelea kubakia, lakini sisi tutasimama kwenye madhabahu kukomesha ule utumwa wa Babeli wa miaka 70, kukomesha kila aina ya majira ya mateso. Tutasimama kwa maombi. Wale wanaokuja ibada asubuhi tutasimama kwa maombi, wanaokuja ibada jioni tutasimama kwa maombi. Tutakuwa na neno kwa dakika chache, na baada ya maombi mambo makubwa yatatokea. Hatuwezi wana wa Mungu tukakaa mahali ambapo majira na nyakati yamevurugwa, adui anacheza na majira na nyakati, wakati Mungu ametupa maarifa ya kutengua hayo majira na nyakati. Kwa hiyo vikao watakavyokaa kwa ajili ya kuvuruga mwisho wa mwaka hawawezi kusikilizana, maana tutaswitch swichi ambayo itachafua semi zao, lugha zao lazima zikachafuke. Wanapokaa, Biblia inatuambia watakulana wenyewe kwa wenyewe, maana tutatengua kila aina ya majira na mapepo, kila aina ya majira na nyakati za adui. Karibu praise team. Tazama, wewe ni Bwana. Upo kwenye eneo lina changamoto, ni eneo biashara kazi na changamoto, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, na praise wanaimba. Eneo hilo hilo ambalo unafanya, unasema ile eneo kila nikifanya sioni zile baraka, sioni. Ni eneo hilo hilo, niko baraka zako ziko hapo. Usilo liweza, tazama. Usilo, usilo, iwe bo.
hata kule nyuma sema Bwana Yesu, jioni ya leo nimesimama kwenye madhabahu yako Bwana Jehova, kwenye maisha yangu ni eneo lile lile, ni kazi hiyo hii Bwana, ni biashara hii hii Bwana, ni kwa kiwango ambacho nimefanya sikupata faida, sikuona matokeo, ni mahali hapa hapa, ni mahali hapa hapa. Jioni hii ninasimama kwa ajili ya biashara hii, kwa ajili ya kazi hii, kwa ajili ya kilimo hii, kwa ajili ya ndoa hii, kwa ajili ya maisha haya haya. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, kwa namna ambavyo wewe ulimtokea ajiri katika eneo lile lile ulilokutana naye, ukamrudisha eneo hilo hilo ulikutana naye kwa hawamu ya pili, ukaachilia baraka. Ndivyo nami ninaomba eneo hili hili Bwana, zipo baraka zangu, zipo baraka zangu, zipo baraka zangu. Haya, hebu litamkie hilo eneo kwa dakika chache katika jina la Yesu, mpaka kule kwenye redio, mpaka kwenye YouTube. Hebu omba Mungu, ketie mahali pa juu palipoinuka, watoto wako wamesogea mahali hapa Bwana, katika eneo hilo hilo, katika eneo hilo hilo, ni biashara hiyo hiyo, kwa kiwango ambacho walifanya wakupata matokeo, kwa kiwango ambacho waliuza wakupata faida, kwa kiwango ambacho waliuza wakaingia kwenye madeni. Bwana, Bwana ama Bwana, ninaomba kwa ajili ya mikono hii ambayo imenyanyuliwa kwenye madhabahu yako, eneo lile lile iliyowafanya walie, eneo hilo hilo iliyowafanya watoke machozi, kazi hiyo hiyo iliyowafanya wajutie, biashara hiyo hiyo iliyowaingiza kwenye crisis, ndio biashara hiyo hiyo kwa jioni ya leo, uacha ikawape faida. Kazi hiyo hiyo uacha ikawape faida. Eneo lile lile waliloshindwa kukaa wengine, eneo lile lile walioshindwa kujenga wengine, kwamba ni bei kwa watoto hawa, Bwana kaachilia hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana ukaachilia neema juu yao, ukawakumbuke tena, ukawalinde na kuwasaidia. Shikilia sadaka yako, kamata sadaka yako, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Hii ni sadaka ambayo tunaitoa kwenye madhabahu yako. Ndani ya sadaka hii tunaitoa kwa ajili ya eneo lile lile ambalo Bwana tumehangaika lakini hatukupata faida. Tumehangaika, tumelia kile ambacho Mungu watoto wako hawa wamehangaika nacho kwa muda mrefu na wakuona matokeo. Ikiwa ni familia, ikiwa ni ndoa, kwa namna ambavyo wamelia na hawakupata matokeo. Bwana, ni eneo hilo hilo tunalirudia tena, ni jangwa hilo hilo tunalirudia tena, na ahamu hii ya pili Bwana Yesu katusaidie kuona faida na baraka zako katika jina la Yesu. Inawafunika watoto wako hawa Bwana, wataondoka hapa kwenda mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Wewe Bwana ukawalinde, ukatembee pamoja nao, ukawaongoze, ukawasaidie. Wewe ukawe taa ya miguu yao, popote watakapopita damu yako ikawafunike. Inawafunika zidi ya roho za visasi, zidi ya roho za mashambulizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokeeni baraka Bwana nyinyi wote mnayemtegemea. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwafadhili katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wakati huo ukiwa unarudi taratibu, wakati huo endelea kumwalika na mwingine, endelea kumwambia na mwingine, hebu njoo kesho tusimame kwa ajili ya kutengua kila aina ya majira ya ukiwa, majira ya huzuni yaliyoamriwa kwenye maisha yetu. Na baada ya maombi ya kesho utaona namna ambavyo vitu vilikuwa vimefunga kwenye maisha, kwa namna ambavyo vitafunguka. Praise team, karibu. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote, e Baba, usilo